Viongozi wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Kirinyaga wanamtaka kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kumteua kiongozi wa chama cha NAK Kenya Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake. Wakiongozwa na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru na mwenyekiti wa Jubilee tawi la Kirinyaga Mureithi Kangara, viongozi hao walimtaja Karua kama kiongozi jasiri na mwenye busara. Sasa niulize Raila mahali yako. Hata sisi Kirinyaga pia tumefanya, tumetaka uchukue Martha Karua akuwe deputy president. Na hiyo tutakuwa tumeelewa kuwauliza kwa sababu hata sisi tumetaka kuwa na uongozi kama huyo. Mungetaka tuombe hiyo na mumepitisha hapa jinsi zote. Kwa hivyo hata mimi nitoke hapa saa hii. Niende nikutse. Ule ana meno. Apatie mheshimiwa Martha. Na tuombie mheshimiwa Martha akimchukua serikali, wale watu wameipa pesa yote ya serikali irudishe wapi? Kwa nyinyi. Hiyo ni sawa?